unachoma. Na unachoma nini? Unachoma kazi bovu za shetani. Ndiko maana Yesu anasema kwamba, Yohana anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji. Lakini yule ambaye anakuja baada yangu anakuja kuwabatiza kwa moto. Amen. Huo moto unakuja kuchoma, kuchoma, kuchoma takataka ndani yako mpaka unapata unakuwa free. Unaweza kumsifu Mungu, unaweza kumtukuza Mungu. Wengine wetu tunataka tunataka moto uingie katika mioyo yetu ituchome. Amen. Ichome ile takataka iko ndani yako, ile mawazo mabaya iko ndani yako, ichome, itoe yote ili uwe free. Bwana asifiwe. Mungu anataka hizo nguvu zifanyike katika maisha ya kila mmoja wenu hapa. Hapo sio kwa ajili ya watu wachache, hapana, ni kila mmoja ambaye yuko mahali hapa siku ya leo. Mungu anataka kukukuza. Mungu anataka kuinua. Mungu anataka kukubariki, lakini lazima unyenyekee mbele zake. Wewe ni mbele za Bwana. Amen. Unyenyekee mbele zake. Mwambie Mungu, mimi sifai mbele zako. Mimi ni mtu ambaye sistahili kuwa mtoto wako. Lakini sasa ukishakuwa mtoto wake, sasa unakuwa uko na haki kwenda mbele za Mungu. Mungu mtotoa, Mungu anasikia. Na Mungu ana mambo mengi sana ambayo anataka kumminyia katika maisha yako wewe. Unataka Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kuinua. Hiyo hali inakaa ndani siku zote, Mungu haipendezi. Maisha ambayo naishi hizi, Mungu anataka kukaa katika maisha. Mungu anataka kuinua. Amen. Na anataka kuinuaje? Wakati utanyenyekea mbele za Bwana. Anza kumtukuza Mungu. Mungu atashuka na kukaa ndani yako. Na Biblia inasema kwamba hata vijana wadogo wataanza kuota kuona maono, si ndio? Unaanza kuona maono. Unaanza kuona ndoto. Sio ndio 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 katika siku za kuchakula hizi. Anza kuona ndoto ya mambo ya mbeleni. Mungu anaanza kuota mambo ya baada, fanya miaka ijayo. Sasa mbona sikia mtu anakuja kama mimi, bali ni kwa Mungu amenini.